Mama mimi nampata mdogo wangu. Eh, na wewe nirudi hapa. Tunazidi tu kupungua. Haujafunga, wewe umeshinda na njaa. Haujafunga, wewe umeshinda na njaa. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya kipunje na lauzati. Maina, mimi nashangaa kukuona katika huu mji. Unaweza ukaniambia ni lini umekuja? Ndio, nipo MC na wiki kama ya tatu hivi sasa, na sijarudi peke yangu, nimekuja na mume wangu. Ila ninavyokuambia, na changamoto kubwa sana ambayo imenitokea kwenye kipindi hichi ambacho nimekuja huku. Ni changamoto gani umezipitia mshikaji wangu sana? Mimi nikuja na mume wangu. Mume wangu huyo huyo amenitafutia matatizo. Alikamatwa mume wangu. Kwa hiyo alivyokamatwa, mimi nikiwa kama mwanamke, ikabidi nipambane ili nipate kuficha aibu ya mume wangu. Kwa hiyo ikanilazimu kurudiana na mwanamume wangu wa zamani ili nipate kumuokoa huyu mwanamume niliye naye sasa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسألوا أيان يوم القيامة. فإذا بلق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كاكا وقتنا بيتا با مكتزاما كوام داسانا na kuona unasoma Qur'an ukiwa unalia. Nini kilichokusibu shehe? Usiniambie kwamba ni shunda mshundia wana. Ndio yeye huyo shunda. Kama unavyojua sikuwa na mwanamume mwingine hapa mtaani. Na ilinilazimu kurudiana na yeye angalau kwa dakika moja ili mimi tu nipate kumsaidia mume wangu. Lakini dhamira yangu haikuwa kama vile nilivyodhani. Kweli mimi nilikutana kimwili na shunda, lakini jambo alonifanyia bah, so poa mshikaji wangu MC. Mimi shunda alinitumia ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na makubaliano yetu, anitumia ili anipe pesa nile nikamtoe mume wangu. Lakini alichonifanya baada ya kunitumia, hakunipa ile pesa, na kibaya zaidi sasa amenirekodi ili mradi tu iwe fimbo ya kunichapia kila pale ambapo akakutana na mimi, ili nisikatae, anionyeshe ile video ili mimi nikubali. Na mpaka hapa ninavyokuambia kashaisambaza mpaka bibi mkubwa wangu ameona hapa nyumbani hapa kaliki, nimefukuzwa mpaka nyumbani. Sheikh, wala ungepata muda wa kusoma maneno ungetoa machozi kama ninavyojia mimi. Nasoma maneno makubwa sana yanazungumzia kiyama, yanazungumzia mwisho wetu sisi wanadamu. Babu zetu na bibi zetu walikuwa ni wacha Mungu, watu wanaofuata ibada, wanaofunga mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhani. Lakini sisi vijana wa sasa hivi hakuna hivyo. Kuna ndugu zangu kina Masudi Njonjolo, kina Pepe, kuna wengine jamaa wa karibu kabisa, lakini hawafanyi hivyo. Laukana wangejua siku ya Yaumul Kiyama ni siku tutausimamishwa, hakuna kinywa kitachoongea. Shekhe, ni matendo tu ndio yataokutetea na kukubeba siku ya Kiyama, lakini hawakumbuki hivyo. Najitolea sana kufundisha,
kuwanasihi vijana wenzangu tukae katika mstari ulionyoka, lakini wapi. Na ili kuiondoa hii aibu yangu nimeamua nikufuate wewe MC. Mimi mwanangu sana mwenyewe unajua, au nipingi sikupingi. Mimi ninachokuomba, ile video walioiona washaiona, sitaki tena wasioiona wapate nafasi ya kuiona. Mimi naitaka ile simu MC kwa njia yoyote ile. Kwanza nikupe pole sana, pole pole, hauna bamba kama ili hauna. Unajua shunda mshundia wana, nikijaribu kumwangalia rangi yake vile alivyo alishindi. Mimi ndo kimbaumbao, mwili mdogo, saundi ya bufa, na najisikia vibaya sana nikikuona mshikaji wangu, damu yangu wa faida, unakaa na kunungunika kisa shunda mshundia wana. Nakuahidi kitu kimoja, niachie mimi, nitalikamilisha jambo lako. Haijalishi nitaichukua simu kwa kuiba, kwa kumkaba, kwa kumfanyia vyovyote. Nafikiria sana siku ya mwisho, machungu kiasi gani tutapobadilishana njia. Watu wema wataenda peponi, wabaya ambao ndugu zangu wataambatana nao kwenda motoni, tajiriwa sana na uchungu. Asante sana shehe, asante kwa kunipa elimu ya dini na kunielimisha dini nataka nini. Hata mimi shehe nilikuwepo kwenye miongoni hawa watu wa ovyo, lakini nimejifunza shehe kwa hao ulioniambia hapa. Nahitaji msaada wako kwangu pakavu, napolala pajua mwenyewe. Naomba niungane nawe kaka, niwe na mimi najumuika nawe kutangaza dini. Natamani sana nipate mtu wa kuelimisha kuijua dini vizuri na kuisambaza dini vizuri kwa watu wasiojua dini inataka nini. So data, kabla hivyo kwanza tungefahamiana, unaitwa nani mwenzangu na umetokea wapi? Mimi naitwa Ali Shabani, natokea Mlandizi kule, nakaa na bibi yangu. Jamani, nasema sasa imetosha, nimechoka na vitendo vinavyoendelea humu ndani. Yaani mpaka nasema basi, yamenifika hapa. Maanake naona sasa tunakuelekea takuja kuharibu hata mimi funga yangu. Kwa naomba kila mmoja kama alivyokuja na ndivyo atakavyoondoka. Nimeshindwa. Kwa kweli nilikuwa na upendo na wakwe zangu, kuwakaribisha nyumbani kwangu, tufutari kwa pamoja, tule Idi kwa pamoja, lakini sasa nimeinua mikono juu kwa wakwe zangu. Nimeshindwa kabisa. Na nilikuwa na nia nzuri haswa kama anavyosema wakwe zangu. Msichokijua, kila siku mnaambiwa kaa karibu na uwaridi ili unukie. Mama, usisahau hapo. Kuna watu wafuru kama sisi. Katika hiyo uwaridi tatu mambo yananukia, tatu tajipaka paka. Sio watu majipaka paka tena, mambo paka amekwambia kesa tutataka. Tunukie sio hapa tena, tufanyeje? Kwa hiyo mama, ndio hivyo hivyo. Lakini nyinyi mmekaa kwenye mwarubaini, mmekuwa wachungu kila kukicha. Ah, mama mimi mchungu. Mimi mchungu kama shubiri. Wala hiyo ndo sifa yangu. Sasa mama, ile walidi uko unachanganya. Japo kuna watu wengine wanasemaga kule ni shamba, ila kule sio shamba. Mimi nilizaliwa kule na nimekulia kule. Huku da nikuja kutafuta maisha tu. Na dogo zangu wananitegemea. Wanahitaji maisha kutoka kwangu. Na mimi sina kipato. Kwa hiyo nimekuja huku da kutafuta maisha kaka. Naona nikiungana na wewe maisha yangu kidogo atanyooka. Basi bwana Ali Shabani, tutazidi kufahamiana zaidi na kukaribisha wala mna shida. Ni kwa vile Muislamu wenzangu, nitakukaribisha tujumuike na mengine tutaendelea kupeana nasaha. Unasema mimi ni Muislamu wenzako, unaweza kunisaidia? Ye angekuwa dini mwingine, Mkristo, ungeweza kumsaidia? Mwenyezi Mungu anasema hivi, Al-Muslim akhu li-Muslim, jambo la kwanza. Baadaye akasema kila mwanadamu ana thamani kwa mwanadamu mwenzie. Alianza Muislamu ndugu yake Muislamu, lakini hajakataza tusithamini wengine. Angekuwa Mkristo pia naye ningemsaidia. Mimi ambaye nisingeweza kumsaidia mpaka apate elimu ya kutosha ni yule ambaye mtu kigeugeu, wale ambao wanaitwa fahu al-kafil kamil, makafiru kamilika, hana imani yoyote, hajui kuna Mungu, hajui hata kama kuna siku ya mwisho. Huyo hapana. Lakini Muislamu namsaidia
na Mkristo pia nitamsaidia. Kwa hiyo sina matabaka ya dini, ila mtu tu ambaye hana imani siwezi kumsaidia mpaka apate nasaha kiusahihi. Kwa hiyo karibu tujumuike. Niseme kwamba nashukuru sana kwa kunikaribisha hapa kwako, na imani tutakuwa bega kwa bega. Samahani mama, unajua ukweli kabisa kuna vitu vingi sana ambavyo vimetokea tangu sisi wako zako tumeweza kufika. Ila mimi unaponiona mama angu, naweza kusema namuogopa sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na najitahidi sana kuzingatia hususan katika upande wa dini. Ila ukweli mama, mimi nimefanya vitu vyote na kuhakikisha swaumu zangu zinafika kwa Mwenyezi Mungu zikiwa salama salimini, na nimejitahidi kujiepusha na mambo mengi sana yasiyompendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lengo tu swaumu zangu zote ziweze kuswihi. Na mimi mama sijaanza kufunga tu tangu ni labda nimekuja hapa. Tangu nyumbani nilipokuwa na binti yako mimi nilikuwa nafunga, ila nilipofika hapa kuna ubunifu nikawa nimeuongeza kwa ajili ya ile 100,000. Kwa hiyo mama, naweza nikasema sawa, naweza nikaondoka, ila mimi sina hata shilingi 10, na hiyo 100,000 pia nilikuwa nimeipigia hesabu katika kichwa changu. Ustazi kaza. Unachosema ni sawa. Lakini kwa kitendo nilichomkuta nacho huyu mkwe wangu Kisofa leo, na ndio iliyopelekea mpaka nikaita hiki kikao na kutoa haya maamuzi alichokifanya Kisofa. Amefanyaje tena? Mbaya tunaondoka moja moja hii. Wewe una wapi bana? Ufunga imekuwa kama kazi ya muhindi timnalipo atiraki. Na mnafunga na bonasi. Ah. Ila baridi ngoja nifukuzie tu. Unajua same time mtu na hela zake anataka kusaidia tu watu. Kini vivi stuboy. Vivi, itakuwa uongo hii. Potele apote wana. Shami. Shami, nimesha kuambia hapa tuishi kama mapaka. Yani hapa tuishi kama watu binafsi tu. Sawa, wote hapa tutafutaje sisi? Usinichanganye bwana. Nenda kwa huyo huyo. Vunja bei. Sijui FB, nenda kwa huyo huyo. Mkaganda gandani na ustadhi wako mfundisha redu nzu ama sijui nzu gani. Sawa, mimi niachana mimi bwana. Mimi nishachanganyikiwa na maisha yangu. Shauri yako bwana. Bamkwe. Shikili hivyo. Uo shahidi. Shika hivyo hivyo. Mane. Mana shikili ya kushahidi tenu. Oh. Ni wakwe zangu jamani. Mbona mnanisikitisha namna hii lakini? Yaani unajificha kabisa huku unakuja unakula. Kweli? Alafu huku unaogopa umefunga. Unamwongopea nani? Funga ni ya kwako wewe na Mwenyezi Mungu. Unayemwongopea nani sasa? Kwa kweli mmenichosha. Mmenichosha. Nitagombana na wangapi? Hata leo lazima niweke kikao. Ah. Mama. Hii haina jinsi. Kibambe kwenye mpira hiki. Wewe katuchukao, sangapi? Sasa hivi ninavotoka hapa kikao. Kama unamalizia malizia hizo sambusa zako kuna kikao huko. Hicho ndio unachofanya Kisofa. Astaghfir. Jamani. Wapambanaji wenzangu, wanajeshi wenzangu. Naomba kwa kipindi kifupi mniwie radhi. Mnisamehe. Mama ni kweli. Mimi toka nije hapa niko na chapa mzigo tu mimi. Yaani mie kitumbua kikaa vibaya. Subhanallah. Andazi kupita vibaya. Chokoleti kapita nayo mtoto. Na mnyemelea kama fisi mie. Nyuma nyuma. Kwa hiyo. Kipandiko Mwenyezi Mungu mie anisamehe. Yaani anisamehe. Nimekosea. Iyo mama. Nyinyi ni wanawake. Shuka. Unashangaa nini? Usishangae baada kumuona bubu anaongea. Kisa vikunywa kikombe cha maji ya moto. Unajua haijakuwa kazi rahisi sana mimi kuipata hiyo simu kwa Shunda. Lakini baada kufika Bulldog nyumbani kwake nilifanya na akatoa hiyo simu. Lakini naomba nikuulize swali moja Maina. Huyo mume wako ipoje upoje na alikamatwa kwa kesi gani polisi? Huyo mume wangu ni mweusi, sio mrefu sana na wala sio mfupi.
ana ndevu ndevu hivi, ndevu zake hazina ushirikiano. Na alikamatwa kwa kesi ya fumanizi. Sawa. Usichokifahamu ni kwamba mume wako alijaribu kuingia kwenye mahusiano yangu. Akija kumfanya kitu chochote kibaya, niliamua kuchukua maamuzi ya kumchukua yeye na kumpeleka polisi. Unanifahamu vizuri Maina. Mimi sina akili mwenzako, sawa? Yaani akili zangu ni sifuri, akili ni hai. Na ndio maana sikuamua kumfanya lolote baya kama Mungu aliniotesha tu kwamba ni shemeji. Lakini kweli ni kwamba amekosea. Na kwa wakati mwingine kama utakutana naye, mwambie amekosea. Yaani nyinyi mna moyo wa barafu. Eh? Yaani mna moyo kama ua. Yaani ukichanua mambo yanakuwa safi kabisa. Mama, muone huruma huyu ustazi. Yala uyala, Mungu atakujalia huko unapokwenda. Amina ya rabbi alamin, nakuombea na dua. Tuangaliane. Maana mama, wengine tunafanya hivi tunajijua tunapoishi. Kuna wengine hawana uhakika kabisa wa safari, na ukitegemea na hii laki imekaa imesimamia kucha, mtu utataka ubaya. Nakwambia kanzo itasimamia upanga hiyo kama imepigwa pasi. Mama, ila nakuahidi. Hivi robaki hivi. Hivi nasema navyo hivi. Hivi nalindima navyo mpaka mwisho wa mchezo hivi. Nataka nifunge navyo nizibezibe mapengo haya kwa Mwenyezi Mungu wangu, kwa sababu adhabu si ya kwangu mie. Kwani nikipigwa marungu si mie mama? Hii na vikazia hivi. Ila unachokiongea mama cha maana kabisa. Jamani, asanteni kwa kushiriki. Yaani unachosema mkongo kisofa. Unajua hata mimi sikuwahi kufikiria kama wewe unaweza kufanya vitendo kama hivyo. Kwa hiyo hata huyo ustazi unayesema labda naye anafunga. Unaweza akasema anafunga mdomoni, lakini katika moyo wake anajua yeye, kwa sababu unajua swaumu ni baina yako wewe mja na Mwenyezi Mungu. Hivi mimi nisingekukuta pale unakula. Siku zote siku tunajua unafunga wewe. Sawa mwanangu. Mimi nimekuelewa. Ila nikwambie kitu kimoja. Umenifanyia jambo kubwa sana. MC, mbinguni una siti yako. Umecheza kama Pele. Yaani umenisaidia kwa kiasi kikubwa sana na wala sijategemea. Mwenyezi Mungu akubariki sana mwanetu. Umecheza sana. Yaani umeniokoa. Nilikuwa naenda kwenye kuzalilika. Yaani ningekuwa msanii, saizi nipo Basata. Nashukuru sana. Nashukuru sana MC. Usinishukuru sana. Usichokifahamu ni kwamba kipindi cha nyuma nilikuwa napitia maisha magumu sana. Kuna wakati mzazi wangu anipatie pesa, na nikiwa niko shuleni mimi na wewe, unaniokoa katika kipengele muhimu, hususan nauli. Sina hela kula bite, kizungu anasema hivyo, yani miogo. Kwa hiyo ulikuwa unaniokoa sana. Lakini nikurudia wewe Maina, unajua kikweli umekosea sana na wewe. Kwa hiyo hata huyu pia anaweza kaa anafanya vitu vyake huko, akija hapa amefunga. Hii ni siri. Kwa hiyo ndio maana nimesema hapa palifikia sasa. Inatosha. Kila mtu akamalizie Ramadhani yake nyumbani kwake. Yaani mamangu, kwa kweli una maamuzi sahihi sana na siwezi kukupinga. Kila mtu anapoweka zito lake, nilijitokeza kwa haraka. Tulikuwa wengi hapa, tulikuwa tunajiacha kwa wengine, kisa vitu vimebaki wachache. Sasa tu mimi naona kila aliyochuma ataondoka nalo, wapungue tu tubaki mamangu. Mimi na wewe tutaendelea kuwepo hapa. Tusemee mume wa Maina. Tulivyosikia amekamatwa, sote tulikuwa tunajua ni uzurulaji. Kumbe alikuwa amefumaniwa. Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Nyau naye akitoka asubuhi kurudi saa 4 saa 5 usiku. Kinachotendeka mchana kutwa huko hatukijui. Mama, poa. Ustaz. Hapo nisamee. Mama kweli, toa hukumu. Hii mama, wewe umefunga kweli, kwa nini unaonekana mama? Kwa nini umenuia? Mama, kafumaniwa na mwanamke. Ha, jamani. Ustaz, macho yako tu yanatia mashaka. Mama, mimi siseme sana nikasahau. Naambiwa ukifika kama watakuomba jamvi omba, unaweza kupiga piga story akaja mwenzio akachukua. Mama, nauli sina. Sasa hapo ndo mtia, mimi mwenyewe pia sina hela. Ha? Sina hela. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hauoni kwamba umezini na aliyekuwa ni mtoto wa Kiislamu? Dini inasemaje? Kweli. Ila
mimi sikufanya hivi kwa kupenda. Wewe mwenyewe unajua mimi ni mtoto wa Kiislamu na usela nimeacha zamani toka nimeingia kwenye maisha ya ndoa, lakini nilifanya hivi kwa ajili tu ya kumuokoa mume wangu, japokuwa dhamira yangu haikutimia, lakini namuomba Mwenyezi Mungu na anahakikisha hata inikute shida vipi sitojivua tena utu wangu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naomba sana Mungu anisamehe. Si nimekuelewa Maina, lakini wapo wanamtazama na kudhani kwamba mimi ni muuni, lakini muuni ambaye nimeisoma dini juzuu 30 zimelala kichwani. Kama unabisha nikupe haya kidogo. Amna bwana, mimi najua haya zako zina makuzi ndani yake. Nana! Baba! Nana! Ebu, basi nitatoa, niko radhi, nitatoa hiyo nauli. Mradi tu ni utoe mzigo. Nitakupa nauli babangu. Nyo. Mama huyo huyo utamsumbua na iko anachokifanya. Sisi wengine tuna akili zetu timamu. Da kungwi. Mbona msema hivyo mume wangu? Bwana na lile jitu lako zima lile. Mke wangu. Usimchukie. Napambana. Kwa sababu mkwao wawili wewe na uwapo. Goma nachukua. Mama. Sawa. Naondoka tena. Unaona mvua mvua hii mtango eh? Kwa tu makini. Mimi nilikuepo jamani. Mambo mambo ya mazaga mwa. Hivi Shami. Huyu mwana matatizo ya akili. Mimi naona kazi pizipe. Hapa sitaki mtu tena. Kila mtu aende akamalizie Ramadhani kwake. Mama. Waondoke hao walikuwa na waume zao hapa. Mimi mume wangu yupo. Alafu ukisemea nauli ukweli wote unaujua. Pesa yangu iliyobakia kaondoka na mume wangu kwenye begi kaondoka nayo. Nyingine nimempa Maina. Na Maina ushamfukuza kaondoka. Mimi naondoka na nini? Nauli naipata wapi? Kama unayo nipe niondoke kwa mume wangu nikapambane na maisha. Lakini sina. Mimi nitabaki hapa hapa mpaka nitakapopata nauli. Sawa. Tatoa nauli. Wewe umefunga mchana, usiku na kunywa pombe. Haujafunga, wewe unashinda na njaa. Haujafunga, wewe unashinda na njaa. Unajua unamke, unakwenda kwa kimada. Eti unamfutulisha, unaona gamisifa. We kaka, haujafunga, wewe unashinda na njaa. Haujafunga, wewe unashinda na njaa. Hujafunga Ramadhani mama, hujafunga Ramadhani. Hujafunga Ramadhani dada, hujafunga Ramadhani. Haujafunga, wewe umeshinda na njaa. Haujafunga, wewe umeshinda na njaa. Haujafunga, wewe umeshinda na njaa. Haujafunga, wewe umeshinda na njaa.